nakuuliza pale wakati ulikuwa kwa ile bonnet kuna kitu yote yule mshtakiwa anaweza kukufanyia? No, si mama hicho crowd ilikuwa kubwa, hata kwa mtandao utaona crowd ilikuwa kubwa. Ile crowd kuna watu wote wale. Aliyekuwa na threaten vijana huko wamebeba mawe. Vijana walikuwa wanataka kumpiga na mawe. Mimi wengine wakinikujia, mimi nawaambia msijaribu kumpiga, msimuumize kwa sababu itakuwa mimi nimewa incite. Yeye haitasemekana ni yeye ni mimi. Alafu sasa baada ya kufika police station kuna nini mnaweza kuchukua? Mafanya. Mimi niliambiwa nipeleke hospitali because nilikuwa na bleeding, nguo zangu zote zilikuwa damu. Damu ilikuwa inatokea mahali gani? Nilikuwa natoka pande hii. Wakati niligonga vioo, kuna vioo zilinigonga na kuna rungu ilinigonga. So uliweza kupata jeraha lolote? Si niliumia kwa joo hapa. Unasema uliumia, ulivimba, ulikatika, nini iliweza kufanyika? Nilivimba sana. Na hata mpaka wa leo mimi nakuanga na shida. Umesema uliweza hata nakuanga na shida ya kusikia pande hii. Nakuuliza umesikia kitu vizuri? Umeweza kusema kwamba nguo zako zilikuwa na damu. Yes. Ile damu ilikuwa inatoka wapi? Ilikuwa inatoka pande hii. Wapi hasa hapo? Ilikuwa inatoka mahali nimekatwa na kuna vioo zilinikata na mahali alinigonga na rungu. So uliweza ndako kwenda hospitali wapi? Nilipeleka Kenyatta, nilienda Kenyatta. Kuna stakabadhi kwa hapa nataka nikuonyeshe. Unaifahamu hii report? Unaweza iangalia. Unafahamu stakabadhi? Naijua. Hii stakabadhi gani? Imeandikwa medical patients. Medical patients. Correspondence. One, we have a treatment note from Kenyatta National Hospital. We wish to mark the same as PMF. Na PMF. Na baada ya kwenda pale utaongeza kufanywa nini? Pardon? The date of the medical. The date of the medical is 23rd of June. Okay. July. Of July. 2021. 2021. So pale hospitalini waliweza kuchukua watu gani? Mimi walifanya tu kwa nini kunzuia ni bleed, wakaikuwa nafanya vitu vya kunifanya ni bleed. Alafu after hospitali waliweza kuchukua watu gani wengine? Mimi after hospitali nilitumana nilipeleka hii report mpaka Kilimani police station. Nikaenda nikalala, nikamka asubuhi nimevimba zaidi. Nilienda Mpisha hospital. Uliweza kupata lolote pale Mpisha hospital? Niko na hizi za madawa. Treatment notes. Yes. Hizo niko nazo. Alafu wakati Kilimani nikaitwa nikaambiwa ile treatment note nilipatiwa hiyo CBP3, nikaambiwa lazima niende niko examine na daktari sijui wa serikali, sijui anakuanga mara moja, sijui siku ngapi kwa wiki, hata patikani. Uliweza kwenda kuchukua ile stakabadhi ya hospitali? Nimtafuta huyo mtu kwanza hapatikani, anakuanga hayajificha. Uliweza kuchukua ile stakabadhi? Nilipata. Nataka kuonyesha stakabadhi kwa hapa mbele ya koti. Unaifahamu stakabadhi? Ndio hiyo. Naona wish to mark the P3 as PMF. Yaona huyo mtu kwanza daktari wa serikali anafaa kuwa anapatikana. Nilimtafuta sana. Hapatikani. So kama unataka kusaidia Wakenya lazima daktari anapatikana. Mimi nilimtafuta sana. Nikienda unao sijui ni maswali mingi. Kuna lolote lingine linaweza kutendeka? Mimi naona nataka tu nikwambie hivi. Mimi mwanaume boss. Kulingana na hii story kwa wacha mimi mwanaume nazili kwa sababu mimi ni fala. Nazili kwa sababu mimi Yohana was hurt. Mimi mwanaume. Na ni mwanaume najua Nairobi mjuaji, but nilikuwa hurt kwa sababu hata kesi zifanye kwa sababu ya dini. Na ifanye hii kesi kwa sababu tunataka Yohana mtu mrefu aheshimu mtu mfupi. Mtu mdogo aheshimu mtu mwembamba. Kwa sababu hata kama unajua nani na on top of that Yohana, hata kama unaweza kuwa license na bunduki, huwezi tisha mtu ana bunduki. Lazima ufuate sheria. Yohana, mimi niko hapa nikikwambia hivi. Mimi nimekuja hapa leo kwa sababu lazima tuheshimu sheria ya Kenya. Sisi nilishinda kuheshimu. Ningeambia vijana Yohana wampige na mawe. Ningeambia nyinyi mafans wangu mtandike. Lakini mimi niliwaambia msimpige. Kuna mzee Yohana nitakumbuka alikuwa na gari ilikuwa nyuma hapo. Huyo mzee alikuja akaniambia kijana,
bibi yangu niko naye kwa gari ameniambia anakujua kuimba. Ananiambia hao watu wasipige huyo mtu utafungwa wewe. Mimi nikamwambia msijaribu kumpiga. Niona hata niliwapatia pesa. Nikamwambia msijaribu kupinga huyo mtu. Mwache tu penye yuko. Tutakutana tu kotini. Kama ataachiliwa yaona ni sawa ataachiliwe. Lakini mimi alinipiga in public, aliniumiza in public. Kila Mkenya anajua yaona hii story ni trending for the longest time. Kama ataachiliwa mwache aende. Lakini mimi nimesema story yangu ni hivyo. Mimi sikuwa mbaya anaweza prove kama nishaitukana na yeye. Kama nishaimkosea yaona. Mimi nimefanya pati yangu kama Mkenya mnyonge. Sitaji kufanya chochote kwa hapa. Mimi nishasema mambo yangu. Mimi nimemaliza. Sasa hii mimi sio kile. Hata ukiniuliza hiyo rungu, sijui hiyo rungu inaweza kuwa imefanywa nini? Inaweza kuwa imepakwa mafuta, imepakwa nini, imechukuliwa nyingine. Mimi sijui. Lakini nilipigwa. Niliumia. Niko everywhere in public yaona. Mimi si Mkenya. Mimi nimehustle tu hii town. Sasa yaona tumaliza basi. Na unasema ulikuwa unaendesha gari aina ya Rigathi. Unaweza kumbuka namba plate ya gari? Gari yangu ni KBH. Documents zote ziko hapo yaona. Hiyo namba nyingine, gari inakuwa na namba phone. What is the phone number? Hizo documents zinaonyesha mimi ndio nimekupea. Yaona mimi ndio nimempatia hizo documents zote. Ni gari yangu. Prosecutor niambie. Gari ni yake ni KBH. Yes. 121 M. Unaweza kuipeleka ikatengenezwa? Ilichukuliwa na inch cap. Ila wanaandika Kenya. Walipeana report hapo. Jana we have a report here from Inchcape, Kenya. Inchcape. INCHCAPE. Inchcape, Kenya Limited. We wish to mark the same as MFI. 4A and 4B. Na ile gari ilikuwa ya nani? Yes.